Who do you think you are? One of Jira ni nani wewe? Beautiful girl. Woman, unafikiri wewe ndio mrembo peke yake kwa dunia? Mimi tu, hebu niangalie. No. Yeye sina. You have figure, but you don't have the figure that I want. Sasa ndio hiyo, niko na figure. Because mimi mbona umejifanya sana? Unajifanyia nini? Eh? You say that I don't want I don't have whatever as a yani kitu ni mwanamume anasema. Si kweli. Like what? You are not good in bed. Una pesa. But you know, what can you offer? What do you have to offer? My friend. Let me call you my friend, not my girl anymore. You're not my girl. It's even okay. But a girl in the village, unakata kuishaisha. Kana huko umekaa kuishaisha mtu kama unaongea nini wewe? Nyamazie. Eh? Na kunyamazia nini? Hebu niangalie vizuri. I will never date you again. Nataka ukuje uchukue vitu zako na utoke wewe watu wengi. Kwani kuna shida? Come on. Yeah. Vitu zako. I'm waiting for that moment. My friend, give me my phone that I bought. You. I'm not giving. Ipatie sahi. Siwezi kukwea. Mimi siwezi mimi najitolea mimi mwenyewe ni kung'arisha unakaa hivi ni kutoa kijijini alafu unatoa mdomo. Sasa una date. Bado nipe simu. Siwezi kupea simu mimi. Unaniambia I don't have. Au una nini? Nani atalala na wewe nini? No, there is no one mwenye atatosheka na ni kama wewe. Mtu atakuweka. Look at you. Bitch, you sexy what? Yeah. Sexy idiot. Come on. Ah, wewe kwenda. A woman who can pass. Hata nikwambie kitu moja. I am a very, very valued man in this world. Wapi? Mimi sasa ni kita mwanamke hapa ni mtongozi anaingia box. Aingia box na una gari na una pesa. It's not a pesa, pesa na gari it doesn't matter. It doesn't matter. Angalia vile vile mimi nifa. Mimi ni mwanaume. Eh? Niko na duka, niko na site. What about you? Wewe utolewa na nani nukizeka hii sura itaishi itamwika? Yangu hata uwezani. Siwache kujipodoa basi. Ah ni sawa wewe. Nipatie simu yangu saa hii na uchukue vitu zako kwa nyumba. Chukua hata kataka zako na uende uchome na huko. Nipatie simu haraka. Nipatie simu. Wewe nipatie simu yangu wewe. Give me my phone. Simu yangu nimenunua na pesa yangu na mshahara yangu wewe. Nipatie simu. Kuna nini kwanza? Sikupei. Hizi vitu zinimevaa. These are my properties. Come on. Which property? Nipatie. Ulinunua siku gani? Hizi vitu nimekutengeneza mpaka umejaja hivi unajifanya hapa nini? Hi wewe. You think you're a woman kwa hii dunia peke yako? Eh? You are not a woman peke yako. Hizi ni zangu. I own them. I can tongoza any woman na ingia box. Sasa tongoza uone hata hizi ingia box. Uko na nini? Uko changanyia. I have anything that a woman can have. What can you offer? Uko na kila kitu. Huh? What exactly? What? Una gari, una pesa. That doesn't matter. Hata una vibe. Mrembo. Yes. Ebu come. Yes. How are you? I'm good. You are very good, eh? Thank you. Yes, ebu weka namba yako hapa mara moja. Mara moja. What is your name? I'm Karo. Karo? Yes. Okay. So you see, hey Karo, kuja. I want you from now. And it is order from above. You will be my girlfriend. I'm replacing you from this idiot dragon. Talk hapa na wende. Siendi. Wow, yes. Thank you my husband. Yes. You will be my tutawana tutapanga harusi na kila kitu, okay? Thank you. Chukua kila kitu kwa nyumba yako na utoke, okay? I've made a good replacement. Look at this beautiful lady. Eh? Mimi nakaa na mtu mfupi kumbe anafikiria kitu chote. Mtu afikirii tukaa na mtu mrefu at least tufikie vitu mrefu mrefu vitu. Tuko na maisha marefu. Let's go this way. Yes. Let me so.